Mtazamaji, ni maafisa wa polisi ambao wameanza kushika doria maeneo haya ya Kondele, Kisumu, ambapo kumeweza kutolewa taarifa kwamba kuna vijana ambao wameweza kulipwa na viongozi fulani hivyo ambao wanahusika na muungano wa Kenya Kwanza ili kuja kuleta vurugu maeneo haya, ili ikuje kuonekana kwamba, mpenzi mtazamaji, maeneo ya Kisumu ni motherland ya maeneo ya vurugu. Imebidi kwamba wale maafisa wa polisi ambao wameweza kuagizwa naye gavana wa kaunti ya Kisumu ambaye ni Peter Anyang' Nyong'o kuanza kushika doria ili kuja kupita pita kuhakikisha kwamba hamna vijana ambao wameweza kutumwa na wale viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza, kama vile Tom Ojienda ambaye hivi juzi aliweza kuelekea Ikulu, tuko na Miguna Miguna ambaye ni mtu wa kupiga makelele, tuko na Koto bado, Jack Ranguma ambaye aliweza kuhamia upande wa Kenya Kwanza, pamoja naye Jalango ambaye aliweza kununuliwa hivi juzi, ambaye tuliweza kuona wasije wakawapea vijana pesa walete vurugu. Maafisa wa polisi ilibidi waweze kuwatawanya vijana wengine kwa kile ambacho wanasema walikuwa naandamana kwamba wanakufa njaa. Ukiweza kuangalia hapa nchini vitu imepanda. Hao ni maafisa wa polisi ambao wameanza kushika doria wakiwa wanatumia ndege la kiserikali kuweza kuhakikisha kwamba hamna vurugu yoyote, aidha ya kutoka angani ama ya kutoka ardhini, itakuja kushuhudiwa maeneo haya ya Kisumu. Kila ambacho nakuomba zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi. Maafisa wa polisi hata nasi wanatupea ulinzi wa kutosha ili tusije tukavurugwa kidogo, lakini na rejea na mengi.